nia za chama cha NRM zilizotuchukua msituni tukomboe nchi. Tulizitolea sisi wenyewe, tukawacha na wazazi wetu tukomboe nchi. Nia ya kwanza ni demokrasia, kuwapatia wana Uganda uwezo wa. Nia ya pili ulinzi wa nchi, kudumisha swala la amani kwa wana Uganda. Nia ya tatu ni umoja wa nchi, kuondoa ubaguzi wote, pia ukabila.